Thank you very much kwa sababu ya hii market. Hii market, watu wangu wanaweza kosa kujua the impact now. Kwa sababu hii market ambayo tunajenga hapa, sio zile market mmezoea kama ile. Ni market. Yani a market. Yani marigiti, tari marigiti. A market. Ndo iwanaine. Market ambayo itakuwa na floors. Market ambayo itakuwa na wifi. Market ambayo itakuwa na ICT hub. Market ambayo itakuwa na choo. Market ambayo itakuwa na maji. Market ambayo kutakuwa na mahali wa mama watakuwa wananyonyesha watoto.